Naitwa Vivian Onerimalisa, ni mkaaji wa mtaa wa Mwahala, kata Iduda, Mbeya mjini. Kwa kweli leo siku ya muda wa saa tatu, ni kitu ambacho kimetushangaza sana wananchi tunaoishi katika mtaa wetu wa Mwahala. Katika kolongo hili hapa tumekuta mtoto. Nimekuta wasamaria wanalia, mimi na mtoto mfiele ndani ya nyumba. Wanasema jamani, kuna mtoto ametupwa. Nikataharuki kuwa eneo nitakavyoenda kwenye tukio bila nguo nitakuwa sijafanya la maana. Acha nikashuhudie, nikawa nimebeba kikoi. Kufika hapa nikuta watu wamezingira wanaangalia tu. Nikaona si vyema, nikamuita kijana nikasema naomba, niko tayari kueleza hata ndani ya polisi. Hebu mviringishe huyo mtoto. Kwa sababu maji yanaweza kaja, tuombe msamaria wa polisi waje wamtoe katika korongo maana kuna mvua. Kweli kijana yule nikasema muangalie jinsia ni aina gani, akamwangalia akasema ni wa kike. Tukafunga tukawaacha hapo hapo. Awali yote tena tukaona tufanye utafiti kumuita mwenyekiti. Saizi watu wako mashambani. Ameonyesha kila jitihada mwenyekiti za kufika, alikuwa mbali sana. Amefika ndio ameanza kutafuta usalama ili huyu mtoto tumtoe katika shimo hilo. Sasa basi oni langu. Kwa kweli tunashikwa na shauku sana kwa hawa mabinti wa kike. Hawa watoto wa kike sijajua ni kishawishi gani kinamfanya mtu abebe mimba miezi tisa afu baadaye atoe aamue kutupa kolongoni. Kwa majina naitwa Geoffrey Jackson Mwambela, naishi mtaa wa Mwala. Kwa kweli nimesikitika sana kwa tukio lililotokea leo. Ni tukio moja gumu sana. Damu za watu kutupa makolongoni sio vizuri. Na mabinti, napenda kuwashauri sana mabinti. Wanasababisha vitu kama hivi kwa sababu wanakuwa sio wa kweli. Anaweza katembea na wanaume mpaka kumi. Asijue ni nani aliyempa ujauzito. Ndio kitu kinachosababisha kwamba yeye ashindwe kulea yule binti. Nakuta yeye ni mjamzito na yeye mazingira anayoishi yeye anashindwa kujilea. Anafikiri kwamba sasa mimi mwenyewe nashindwa kujilea. Je, na huyu kiumbe nitalea vipi? Kwa sababu wote wanaume kumi wale ukishaenda unaenda huyu anakataa, unaenda huyu anakataa. Kwa hiyo anachukua majukumu magumu ya kutupa kiumbe kwamba kitanitesa. Lakini sio kitu kama hicho kwamba ndio suluhisho kwamba tupe kiumbe. Kwa sababu najua hata mtu akiwa ni mgonjwa wa akili hawezi kufanya kitendo kama hiki. Mgonjwa wa akili mwenyewe analea kiumbe. Kiumbe cha watu natupa. Usijue huyu hiki kiumbe kingekuwa ni nani mbeleni katika jamii. Kwa vitendo hivi mimi napenda kupendekeza sana, yani kuwaambia sana mabinti kwamba wawe watulivu. Akiwa na mwanaume au na mwanaume mmoja, zaidi amezidisha ni wawili, au watu wake wawili hao, atajua kwamba ni nani. Kwa jina naitwa Michael Mwanandenga, mwenyekiti wa mtaa huu wa Mwala kata Iduda. Mnamo asubuhi muda wa saa 2 nilikuwa shambani. Baada ya kuwa shambani amenipigia simu dada yangu ambaye anaitwa kwa jina la mtaani ambaye anajulikana anaitwa Shangazi, ambaye anaitwa Terezia Mwawiti. Akanipigia simu kwamba mwenyekiti, tunakuomba nje, kuna tukio huku fulani limetukia, mtoto ametupwa shimoni. Ndipo nikatoka shambani haraka nikafika kwenye matukio hapa. Hapa kufika hapa nimekuta watu wamekusanyika. Baada kuangalia ni kweli, nikaona mtoto ametupwa, amefunikwa na nguo. Ile nguo ilikuwa kikoi. Nikauliza ni nani aliyokuwa ameweka kikoi hicho, wakanieleza kwamba kuna mama mmoja ambayo ameona kwamba sio vizuri akae vile vile amfunike na nguo. Na mimi nikawashukuru. Baada hayo nikaanza kuweka mawasiliano, nikampigia mtendaji wa mtaa, nikampigia mtendaji wa kata, nikampigia mheshimiwa diwani kike, ndio aliyeweza kubeba mwili wa marehemu yule mtoto na kumpeleka mochwari Igawilo. Baada ya kufika Igawilo hapa wametupokea vizuri, tumehifadhi yule mwili, ndio tukawa tumerudi. Askari kata amesema kama kuna kuwa na jambo lolote naomba tuwasiliane tu, ndicho kilichokuwa. Lakini mimi kama mwenyekiti nashauri vijana ambao wanawapa mimba nani wasichana, naomba wanapowapa mimba wasikatae, ndio inachangia sana hii. Hata wakina mama naomba wasiwa wanawafokea watoto napokuwa na mimba. Haya mambo yanakuwepo. Hata kina baba tushiwafokee wale watoto, ushauri wangu. Mimi ushauri wangu ndio hivyo.